Dogo mdogo tu. Msiboyake, mimi sijasema mtu aboyeke. Wewe shika dem, acha ku dance ni kama una nini. Eh, hivyo sasa unakaa ukiangalia kamera. Wazazi msishangae. Adi, excuse you, I should come back. Adi, when I'm stuck, you know I'm stuck. Tumewaletea TV live. Kuna malizia mimi. Sina kuja tu. Nani ame? Wewe ule ni bwana.